maisha tunayoishi ni tofauti na yale tuliyotaka mwanzo. Tunazaliwa, tunaishi, kisha tunakufa. Na wakati mwingine tunaishi nje ya malengo tuliyojiwekea. Magonjwa, dhiki, uhai na mauti. Ukimwi sio kifo. Nataki kuogopa. Leo wewe unasubutu kusimama na kuniambia pose kama huo? Nisikilize vizuri. Nikusikilize nini? Lakini inaonekana wewe ni mgumu sana. Mimi nina ajira kidogo tu. Sasa nakupa siku moja. Ni sehemu ya maisha yetu. Jina langu naitwa Linda Sebastian.